Mawili. Tunataka wale counselors pamoja na ndugu yetu hapa mzee Simba. Zaidi ya 12,000 bado wako Kenya hii. Sisi kama Senate na National Assembly tumepitisha mswada. Tunataka tuulize National Treasury walipe ile pesa ya makansola, ndio makansola waweze kujikimu na familia zao, waweze kujikimu na watoto wao, na wale familia ambayo wamepoteza kansola kwa kisheria wapewe hiyo, wapewe hizo pesa ambazo zitatumika kwa ajili ya familia zao. Na mimi nataka niulize National Treasury, pesa iko kwa budget, walipwe mara moja, kwa sababu wengi wao wanaendelea kupoteza maisha wakikufa kuwa maskini. Kama mzee Simba ni baadhi ya makansola ambao walijenga County Council of Nandi. Ukiona the County Government of Nandi na hii mali iko County Council ya Nandi, ni hawa wazee wetu waliweka msingi ya devolution. Hapili nataka nimuulize DCI aharakishe uchunguzi mara moja, wale walifanya kitendo hii ya kialifu na kinyama washikwe, wafunguliwa mashtaka na wafungwe, na ile kifungu ya kufunga jela itupiliwe mbali, tuende tukutane mbinguni wakisha tupu dhambi zao hapo. Na mimi nataka niulize County Commissioner na County Security Team, be vigilant wakati tunaelekea hasa msimu wa Christmas. Hatutaki tuone ukosefu wa usalama katika kaunti yetu ya na mimi nataka niambie mapolisi na County Commissioner na County Security Team, mukichezea kazi yangu ni rahisi. Tutawapiga transfer, lakini tulikubaliana hakuna haja kupiga transfer ule mtu anazembea. Tunakufuta kwa sababu tunaweza kupiga transfer uchukue ile uzembefu wako upande mwingine ya Kenya hii. Siko vijana wengi wanaweza fanya hiyo kazi. Saa mtu akichezea kazi, I want to ask kwa heshima kuanzia mzee wa mitaa. Mzee wa mitaa siku hizi tumewapea kitu. Hawafanyi kazi ya kanisa. Na tulisema mzee wa mitaa hata uhitaji certificate. Tukikuona tu sura na uko na maarifa na uko na busara, tunakupea kazi ya kuwa mzee wa mitaa. So tunataka usalama kuanzia mzee wa mitaa mpaka County Commissioner. I want to challenge. Nikiendelea kusikia utepetefu wa ukosefu wa usalama katika kaunti yangu, katika kaunti yangu ya Nandi, tutakutana mundu kumundu. Hatuwezi kubali, economy lazima ifanye 24, na sisi tunalipa askari watulinde. Sini namna hiyo? Si we give out salary kwa askari watulinde? Sasa unataka tufunge biashara mapema na dunia ingine wanafanya 24 hours. Tuende nyumbani kama kuku saa 12. Hata kuku inachelewa mpaka saa moja ndio inafika kwa nyumba. Mimi siwezi kubali hiyo maneno. Kau kirim pola, itu asyikin, kau ini aja. Kamu aja lah kak, kamu bisa mengerti pola. Berikutnya ada pas school, kamu mau kalian mau cek, kau kasih ngajar lah, enggak mau ada mesek. Apa yang kalian? Apa yang kalian mau cek di tempat mana? Kau kuat, kau baik, kau rasa, kau nyaman organisasi.